Wachaga walipoona katika kila mkoa kuna bendi imeanzishwa, kule Tabora kulikuwa na Tabora Jazz, Dar es Salaam kulikuwa na Dar Jazz, Morogoro kulikuwa na Moro Jazz, na wao wakaona waanzishe bendi yao ambayo wakaiita Kilimanjaro Jazz. Na bendi ile ilishindwa kuzinduliwa kwa sababu siku ya uzinduzi walikosa mtu mwaminifu wa kukaa getini. Wakasema wamweke Tarimo, wakagundua Tarimo ana madeni mengi sana, hata akichukua pesa atakimbia. Wakasema wamweke Masawe, wakasema Masawe ndo balaa kabisa, hafai. Matokeo yake wakaamua watafute mpare mmoja anaitwa Msuya, nimekosea samahani, anaitwa Msuya. Kuna mpare anaitwa Msuya, wakaamua wamchukue wamweke mlangoni. Sasa yule akikaa mlangoni pale, watu wakija na pesa zao wanamwambia, wewe unalipa shilingi 5000 kuingia kwenye muziki, kwa nini shilingi 5000 usiwape watoto wakala chakula nyumbani? Akaleta ubaini. Matokeo yake ile bendi ikashindwa kuzinduliwa. Lakini bendi ile pamoja na kushindwa kuzinduliwa, walitunga wimbo wao mmoja ambao unaitwa Rafaeli. Gani tutawini maishani mpaka siku tunasema buria? Ni namna gani? Ni jinsi gani tutawini maishani mpaka siku tunasema buria? Ni Yesu wangu yeye. Ilikuwa Jumapili nikamwona Rafaeli anakaa juu ya nini, ni juu ya baiskeli. Namuuliza nenda wapi, kanambia nenda feri. Uko feri niko nani, kwa nini jitakeli? Sasa nikamwona wapi, akakuwa kwenye meli. Kwenye meli ndo wapi? Ndo uko feri. Baadaye namuona huyo Rafaeli anacheza na nani, na yule dada Meri. Namuuliza Rafaeli, hapa ndiyo feri? Anasema sivyo. Unajua mwenzio nimeharibikiwa na ile baiskeli, nategemea kwenda kule Osabei, na huko nitamkuta brother Mtei, yeye ndiyo atakayeninunulia spare mpya za baiskeli. Ni namna gani? Ni jinsi gani tutawini maishani mpaka siku tunasema buriani? Ni namna gani? Ni jinsi gani tutawini maishani mpaka siku tunasema buriani? Ni namna gani? Ni jinsi gani tutawini maishani mpaka siku tunasema buriani? Yesu wangu yeye. Baadaye tukatoka kwa Rafaeli, tukamkuta nyumbani anasikiza CD ya Rakeli. Tukamkuta nao CD ya Makaveri, akasema na Makaveri, Marakeli na Rakeli. Basi sisi hatukukaa, tukatoka moja kwa moja mpaka kwenye bar. Unaambiwa watu walikuwa wamejaa, kingiliki kilikuwa kimeshangamana na iskeli na motoka. Tukafika pale, tukaagiza masanga na kipimoto, tukaanza kupata moja moto mwenye baridi. Basi wakati tunaendelea kidogo, si akatokea brother Marasa na ile vendi kuzake new model ya kisasa, power engine 2.4 cooling system ya kisasa, unaambiwa ni automatic kuanzia viti hadi vitasa. Basi alikuwa na 300,000 mfukoni, akajishika kiunoni, akatuangalia kwa dharau, akachukua 300,000 akaziweka mezani. Sasa pale kwenye meza kulikuwa na mtoto wake. Baba akamwambia mtoto wake, shikamo mtoto. Unamwamkia mwanao? Anasema si ana hela. Basi Rafaeli akatoka, akaingia ndani. Kule ndani alikwenda msalani. Sisi tulikuwa tumekaa Yesu wangu. Tuliliwa Yesu wangu. Tukaliwa yelewi. Tuliliwa Mungu nife. Tukaliwa. Wakampeleka ndugu zetu kutoka sehemu mbalimbali za Marangu, Machame, Urukishumundu, Karakea, Kibororoni, Rombo Mashati, Rombo Kidia, wote wakamiminika pale. Masala likuwepo, Mariala likuwepo, Mrema likuwepo, Asia likuwepo, Minja likuwepo, Mama Priska likuwepo, Mama Manga likuwepo, na yule mtoto anayekaa hapa mtaa wa nyuma, nani yule? Chua, eti na chua naye alikuwepo. Basi kunapata masanga na kitumoto kidogo, Rafaeli na Masawa wakawa wametoka, wameingia ndani. Kule ndani kulikuwa na ukumbi wa disco, na kule ndani kulikuwa na mziki wa charanga, reggae, na ule mziki wa kufokafoka. Akili mwangu ifikiri mambo ataenda kifanya nini, mambo atakwenda ya kinyoka. Kumbe huko ndani walienda kuchokoza wake za watu. Basi nikaona Rafaeli akatoka, akamfuata mmoja wapo pale, akaenda akampiga teki, akamwangusha pale pale. Basi akati Rafaeli anataka kukimbia,
kukimbia kidogo akatokea brother Rasa na hiyo ndugu zake nyuma ndio sasa akasema wewe ndio mkamata kwa hiyo basi watu wakaanza kuchukia pale nikaona mmoja akatoka akaenda akampiga tege akamwangusha pale pale kidogo akatokea kwa mchana sasa mimi nikamwambia fanya naomba umruhusu Rafaeli leo nyumbani akalale afande chale akasema leo Rafaeli lazima kituoni akalale. Asante sana. Thank you very much. Uwe ndo wimbo wa wachana.